Niko huko ndani. Nikasikia hapo kwa. Nikatoka nje. Nikasema matofali atanyangukia. Ndio akatoa kwetu wakaondoka. Niko huko ndani mimi nikatoka. Sana mimi naitwa Agustino Alois Mushi, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mongoya na ndio mlinzi wa ndio msimamizi wa ulinzi na usalama wa kitongoji hicho. Kwa kweli hichi kitendo hata mimi kimenisikitisha sana, kwa sababu hata sisi hatuna taarifa zozote na mtoaji wa hapa, na isitoshe pia hatujawahi kupata mtu yote anayelalamika kwamba hili eneo ni la kwake, na mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa ni kwa nini aliyevunja sasa ni nani na anataka kuja kufanya nini hapo. Sababu hapa nimewatambua miaka zaidi ya 19 wako hapa. Namfahamu bibi muda mrefu sana. Na sijui sasa ni kitu gani kimetokea ikawa hivi. Utekelezaji si watambui kabisa wala sijui. Mimi nipigiwa simu saa 4 nikiwa kwenye shughuli zangu. Wakaniambia tunakutaka kama mwenyekiti wa kitongoji uje eneo hili na kitu tunafanya hapa. Kaambia mimi niko mbali. Na sina barua yote waliwahi kunipa, isipokuwa wamenieleza kwa kushtukiza tu. Mimi walioniambia wanakuja kutekeleza amri ya mahakama ya baraza la ardhi. Lakini mimi nikauliza namna gani, mbona si hatuna taarifa? Mwenyekiti wangu wa kijiji anafahamu, akaniambia hafahamu. Niko nalala tu. Sasa nikasikia kwenye mabati ka. Nikasema nini? Kutoka ni watu wanabomoa nyumba. Sina faida bana. Au akusungumza kitu, nisiseme uongo. Kwa mabomoa tu. Akaondoka. Hapa niko nani? Hapa ni kwangu na banangu Martin. Kuanzia mwaka gani? Toka mkoloni mpaka leo. Toka mkoloni kwa jina la Yesu Kristo. Unataka kushtakiwa maana mtu yeyote? Hata. Yaani nimeshtakiwa kwa nini sitashtakiwa serikali si? Kwa nini sijue? Wasijue hata. Serikali ni hiyo. Alikuwa hapa kuanzia enzi ya mkoloni. Sasa katika maisha yao kipindisho wakiwa naishi huko walikuwa wanafanya tu kama vibarua. Sasa si akapata kazi. Alipopata kazi, nyumba yenyewe alijengaga pale. Alijenga pale nyumba na dirisha lake liko pale. Ili hapo. Liko wapi? Ili hapa. Ndio alikuwa amejenga pale kipindi hicho. Sasa ile nyumba za mikawilia ikawa imeliwa na mtu imeanguka. Sasa kipindi hicho ilipoanguka, yeye akawa saizo ameshapata kazi kwenye Kilimanjaro Estate hapo, kampuni hapo, hiyo kampuni hapo juu hapo. Akawa ameshapata kazi kule. Sasa alipopata kazi kule, nyumba zimeanguka. Kwa kuwa ni mfanyakazi sitapata na nyumba ili aendelee kujenga ndani yake hapa. Ndio hapa kaanza kuumwa. Sasa pale alipoanza kuumwa yule ambaye alikuwa naye kazini anafanya naye, ambaye anaitwa Nemesi Ngoi. Huyo Nemesi Ngoi marehemu akamwambia hali yangu ni mbaya sana, maana alikuwa na kansa ya koromeo. Akamwambia hali yangu ni mbaya sana, naona hata nikifa, angalia tu wadogo zako, sikujui wala unijui. Lakini naomba tu angalia wadogo zako na hilo eneo lao na NCCF zake na nini. Alimwachia kila kitu, maana mama alikuwa hajui kusoma asipo wadogo. Basi akamwambia sasa natakiwa ufanyeje? Umsaidie. Akasema sawa. Hata mwenyewe kabisa hata kwenye maelezo anasema kweli niliwasaidia kama ndugu. Unaona Sasa cha kunishangaza mimi, yule alipokuja kukaa, alikuja kurudi kinyume, akaanza kumwambia mama ondoka kwenye lile eneo unakolima sasa hivi, kwa sababu hata ile mikawilo ile iliyowekwa pale una nguvu ya kujenga, una watoto 6, utafanyaje na huko unasoma. Kwa hiyo mama alikuwa ameshindwa namna ya kumsaidia. Na mama akashindwa namna ya kujisaidia. Akamwambia sasa usilime tena pale, ile eneo ni ndogo. Nataka nikupe eneo kubwa ili ufanyeje? Uweze kusaidia hii familia, maana mimi ndio nimeachiwa. Mama akamwambia ile eneo hilo linatosha la familia yangu. Akamwambia hapana, mimi ndio nakusaidia. Kama hutaki nitakufukuza kambini, maana sasa nyumba yako imeshabomoka na mahali pa kulala. Sasa sisi tulipopata akili, mama akiwa anaumwa, nikasema kwa nini huyu mtu anatusumbua sisi kwenye eneo letu, tunashindwa kuishi na mimi tangia mdogo. Mama, unaona hiyo miti hiyo, mama ndio alikuwa analima magimbi. Kuna mfereji ulikuwa unapita moja kwa moja hivi. Alikuwa analima magimbi, akitoka hapo tunaingia nyumbani tunalala. Sasa leo hii nakujaje huyu mtu anakuja tena kutuletea biashara za kusema hapa sio kwa mama. Anamwambia ni padogo. Udogo sinataka kumtapeli. Basi nikaona tufanyeje? Tumshtaki. Ndio nikamshtaki baraza la ardhi kata. Kule kata nikashinda. Tulipomshinda huko ndio nikakaza hukumu sasa. Sasa nilipoenda kukaza hukumu ndio utekelezaji ukatoka kule, makoti broker akaja paka hapa akatukabidhi sisi eneo pamoja akiwa mwenyekiti na kila kitu hapa, tukakabidhiana tukamaliza. Basi yule mheshimiwa akasema, mkuu wa mkoa akasema, hii ni dhambi, acheni watu wakae, hawa hawajavamia. Acheni. Haya, sasa hapo kicha kunishangaza. Waliovamia anasema waliovamia tumewasamee, lakini hapa tutasamee. Hawa waliovamia karibu watu 300. Wanasema hawa tunafanyaje, tunawasamee.
Sasa wao wamevamia wanasamehewa. Alafu hawa ambao hawajavamia watu 200 hata wale kule hawataweza kushindana nao. Wanataka watu ushindane na sisi kwa sisi hatuna nguvu. Kwa sababu wale wako wengi, sisi ni wachache. Sasa ndio wamekuja hapa kwa ajili ya utekelezaji, na leo hii asubuhi walikuja hapa asubuhi. Walipokuja hapa wakanikuta hapa, niko hapa na mama hapo. Mama mwenyewe ndo alikuwa anatoka nje kwenda kujisaidia. Kwenda kurudi hapo, na wenyewe wakawa wamekuja. Baada ya kuja hapo sasa wakasemaje? Mama toka hapa. Sasa hivi hapa sio ukae hapa. Utoke nenda kakae pale. Kwa maana hiyo ukae hapa. Mkuu wa mkoa inabidi mkuu wa mkoa waje wakuchukue wewe, wakupeleke kule kwake ukaenda ukaishi kule ili hapa pabomolewe. Nikamwambiaje wataendaje kule kwa mkuu wa mkoa aje akavunja, na kati hapa ni kwake na niko familia yake na kuna kaburi na amejenga miti. Nikamwambia tangu umezaliwa kweli unaweza kukuta hii miti hapo? Akanambia hapana, hapa lazima patavunjwa. Akamwambiaje mama, weka hapo nitakuachia chumba kimoja hapo. Sita kibomoa. Mama pale anapokuwa anasimama, akamwambia unielewe. Mama anasimama pale anataka kuniambia mama simama hapo kuvunjia hapo ndani. Mama akatoka hapo, baada ya kutoka pale mama akaenda kumwambiaje, "Kwa nini mnataka kunivunjia nyumba yangu, mimi niende wapi?" Mama anapiga ukunga. Akamwambiaje, hata kama kupiga ukunga au kusaidii chochote kile. Huu ukunga unaopiga unasafisha tu macho au kusaidii kitu chochote, hata kama mnaenda mahali popote pale. Hii ni serikali imeamua kuvunja. Kwa hiyo lazima inavunjwa hapa. Kwa hiyo mama ndo akatoka hapo, akawa analia na wanakijiji wakaja wakatusaidia hapa. Zuio liliombwa kwa sababu zuio ili litolewe ni discretion ya mahakama. Yaani kwamba mahakama mpaka yenyewe iamue tu kukupa. Mimi naona ni sawa. Lakini baraza alijaona kama sawa kutoa. Ni bora utekelezaji uendelee, pamoja na kwamba wao walikuwa walishaomba zuio kwamba tunarufaa mahakama ya rufani. Kwa mimi mpaka nawapata wateja, hata hayo maombi yao ya zuio tayari yalikuwa yameshakataliwa. Kwa tarehe na mimi siwezi kuwa nazo kichwani. Na hadi wanakuja kwenye Samia Legal Aid tayari walikuwa na notice ya kwenda kuvunjua hiyo nyumba. Tulifanikiwa kupata zuio temporarily, ile jitihada za kwenda mahakama ya rufani zifanyike, lakini na mahakama ya rufani nako ni mpaka process ili upate kikao ni muda. Sio kwamba ni sala la unaomba leo unapata leo. Okay. Na pia parties wenyewe wamefrustrate kwa namna moja ama nyingine. Wanaamini kwamba labda haiwezekani tukienda labda kwa mkuu wa wilaya, labda tukienda wapi. Kwa hiyo jitihada ndio zimeshindikana. Na baraza nalo alijaona kama ni kuna haja ya kutoa ile zuio, kwa sababu baraza lilikuwa ndio mahakama pekee. Maana kwenye execution court ndio inayoweza kuzuia. Walikuwa wameshaomba. Kwa hiyo option waliokuwa nayo ni kuomba mahakama ya rufani. Lakini huyo mama pia alikuwa ameshaleta maombi ya kupinga utekelezaji wa hukumu, kwa sababu yeye anadai yeye ndio mmiliki na sio hao watoto wake walioshtakiwa. Na hayo maombi yalipangwa kusikilizwa tarehe 30 Julai, ambayo hata saizi hayana kazi tena, kwa sababu hadi yasikilizwe yatolewe uamuzi na amri ya kutekeleza imeshatolewa. Basi pengine ni baraza katika busara zake liliona labda hakuna umuhimu tena, ndio maana halikuona haja ya kusikiliza hayo maombi yake, mapingamizi yake kabla ya kuendelea kutoa ya kupinga kwamba hukumu hiyo inatekelezwa wakati mimi sikuwa party kwenye kesi na mimi ndiye mmiliki. Wameshtakiwa watu wengine, mimi nimezungukwa, nimeachwa hapa. Wameshtakiwa watoto Juliana, Selina na Levina Martin, lakini ambaye anadai ni mmiliki pase ni Cecilia, ni mama yao mzazi, ni mtu mzima sana. Iliona kuna haja, lakini ikapanga tarehe ya kusikiliza mbele ya tarehe ya utekelezaji, which case inakuwa useless hata ukisikiliza, kwa sababu haina nature ya utekelezaji. Inaondoa dhana yani ardhi ilivyokuwa haiwezi kurudi tena. Kwa hiyo yanakuwa hayana maana kisheria. Huyo mtu ambaye anaona kwamba hukumu inayotaka kutekelezwa dhidi yake hakuwa mmoja wa wahusika kwenye kesi hiyo, analeta maombi kama ambayo alipeleka huyo Cecilia ya mapingamizi ya kupinga utekelezaji wa hukumu, na maombi hayo yanasikilizwa. Yakishatolewa uamuzi, ndio maamuzi ya aidha kutekeleza hukumu kuendelea ama kusiendelea yanafanyika. Sasa hiyo ni changamoto ambayo imetokea hapo baraza.
na usiporidhika na uamuzi unatakiwa ukate rufaa. Na changamoto iliyopo kwenye mfumo wa haki ni kwamba haki haiharakishwi, lazima ifuate utaratibu. Yaani kwamba huyo mama mume wake anaitwa mzee Joseph, I think Joseph Martin, alikuwa mfanyakazi wa ushirika huo wa Uru West na Mruia Joint Venture kwenye mashamba huko. Wakati anaendelea kufanya kazi pale, akaanza kujenga kijibanda kidogo, akajimegea. Lakini huyo mzee alishafariki. Na huyo mama alikuwa haishi hapo. Baadaye watoto wake, kuna mtoto wake mmoja anaitwa Juliana, I think. Juliana Martin. Juliana Martin Joseph. Wakaja wakaanza kurudi hapo. Kwa hiyo kimsingi mahakama ikasikiliza, ikaenda hadi mahakama kuu, wakaamua. Walianza hadi baraza la ardhi la kata la wilaya, baadaye ikaenda mahakama kuu. Ruling ikatoka, ikawapa ushindi chama cha ushirika kwamba huyo mtu alikuwa anafanya, yani amekaa hapo kimakosa kwa sababu eneo hilo ilikuwa sio la kwake. Kwa hiyo wakawa wanataka kutekeleza hukumu. Wakarudisha kwenye baraza la ardhi la wilaya. Baraza la ardhi la wilaya wakaomba ulinzi kutoka polisi kwa ajili ya kwenda kutekeleza hiyo. Kwenda kutekeleza hiyo hukumu ya kumuondoa huyo mama hapa. Kuna kipindi mimi niliwapiga simu kwambia jamani, hebu nendeni mkakae kwanza muangalie huyu mama akitoka hapa anakwenda wapi. Lakini kimsingi hukumu ilishatoka, lakini maeneo hayo yote hayo maeneo yote walipewa ushindi nani? Chama cha ushirika. Kilipewa ushindi chama cha ushirika. Na delay kubwa sana ilifanyika kwenye kuwaondoa, kwa sababu pia niliwaambia hebu subirini kwanza, hawa watu waende wakajifikirie wanakwenda wapi baada ya kutoka hapo. Kwa hiyo wawape hukumu hizo zilizokuwa zinaamua.